Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Kamati ya hesabu za serikali za mitaa imesisitiza kwamba miradi ambayo imekusudiwa kuwanufaisha wananchi isimamiwe ipasavyo na kuhakikisha kwamba mnufaika anakuwa mwananchi. Na haya yamesemwa sana kwenye miradi ya masoko. Tumetembelea miradi miwili ya masoko kwamba Arusha ijipambanue na ijitofautishe na baadhi ya miradi ambayo fedha za serikali zinatengwa, zinajenga miradi mikubwa ya kuwasaidia wananchi, hasa wafanyabiashara ndogo ndogo, lakini wanufaika wanaishia kuwa ni wajanja wachache. Kwa hiyo kamati ya LAC imeagiza na kusisitiza kwamba ahadi yenu ya kwamba mtahakikisha mwananchi, hasa mfanyabiashara ndogo ndogo, ndo anayekuwa mnufaika, muitekeleze kwa vitendo. Hilo liingie kwenye rekodi zenu. La pili, kamati ya LAC imesisitiza, kwa vile mmetoa ahadi kwamba miradi hii itakamilika kwa wakati, na miradi yote minne, miradi miwili ya masoko, mradi mmoja wa stendi na mradi mmoja wa bustani, yote itakamilika tarehe 30 mwezi wa 11. Ahadi hiyo itekelezwe kwa vitendo. Agizo namba 2. Agizo namba 3 ambalo limetolewa na kamati ya LAC, tumesisitiza tunataka mwendelezo wa miradi hii. Mtumie ubunifu wenu wote kuhakikisha miradi ya stendi na miradi ya masoko inakuwa na mwendelezo, isife. Kwa hiyo mtumie kila ubunifu utawaleta watu, na maoni mbalimbali yametolewa na wajumbe wa kamati. Pale ambapo changamoto ni za kimiundombinu kufika katika miradi hii, muifanyie kazi, na mmetupa ahadi. Pale ambapo idadi ya watu inakuwa ndogo, mnapaswa kuweka mambo ya kusisimua idadi ya watu, yamesemwa hayo na wajumbe wa kamati, mfanye hivyo. Na bahati nzuri yote haya mmetuahidi hapo katika mipango. Juu ya barabara za rami kuingia katika miradi, na juu ya kusisimua shughuli katika miradi yetu. Na kwa lile la bustani, mwendelezo ni mazingira. Kama tunataka ile shughuli pale iende kama ilivyokusudiwa, basi ile ahadi ya kwamba mtahakikisha shughuli zote za binadamu zinazowekwa pale zitazingatia mazingira iendelezwe. Haya ndiyo mambo makuu matatu yaliyotoka kule field. Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.